kwa Kiambu tayari soko 11 tumetangaza kandarasi ya ujenzi, tunatafuta contractors na wataanza ndani ya mwaka moja, hiyo soko yote itakuwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Ndio mama mboga na wafanyabiashara wale wengine wote wafanye kazi mahali pana stima, iko maji, iko usafi na mahali ambapo iko na heshima, kwa sababu tunakubaliana kazi ni kazi. Tumeelewana jameni? Vile vile tulikubaliana lazima tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa hapa Kiambu muko? Na ndio sababu mimi nitarudi hapa Desemba, miezi miwili ijayo, tunakuja kuanzisha nyumba zingine 10,000 ya kujengwa hapa Kiambu County. Wewe bwana Mutembei, fanya kazi na wizara ya housing, sindio? Hapa ile mashamba ya serikali, mahali tunataka kujenga manyumba, kuna watu wameenda kutengeneza titles ya ukora, kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevambia shamba ya serikali, wamekwama pale, waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu, kwa sababu tunataka kuondoa slums na tunataka kila mwananchi aishi mahali pana heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ile nyumba inalipiwa saa hii shilingi 20,000, tunataka kuleta chini mpaka shilingi 5,000-6,000, na hiyo nyumba unaweza kulipa mortgage baada ya miaka 15-20, nyumba inakuwa yako. Tunaelewana jameni? So bwana Wamatangi na county government, mupange maneno vile tulikubaliana. Regional commissioner, wale watu wote wamekalia shamba ya serikali mahali tunataka kufanya affordable housing, watoke mara moja. Na nyinyi vijana mujipange, kwa sababu hizo nyumba 10,000 tunaanzisha Desemba. Ile nilikuja kuanzisha pale Ruiru, saa hii imefika 50%, na nilikuja kuanzisha miezi 3 iliyopita. Hii 10,000 tunakuja kuanzisha hapa Kiambu. Nyinyi vijana wa Kiambu mkuwe tayari, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana karibu 20,000 kuanzia Desemba wa kujenga hizo manyumba. Nyinyi vijana wa Kiambu mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Ikihitajika watu ya plumbing mtakuja? Wale electricians watakuweko? Na wale masons watakuweko? Na wafanyikazi wale wengine wote mtakuweko? Hiyo ndio mpango yetu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Tumekubaliana? Vile vile huyu Korori ambaye ni mjumbe wenu, tumekubaliana ya kwamba kila ward hapa Gatundu North na kila ward katika kila constituency Kiambu na Kenya, tumekubaliana kila ward lazima iwe na ICT hub, mahali tutaweka kompyuta 300-400. Vijana hawa tuwafutishe mambo ya kompyuta na tuwapangie ajira katika digital ecosystem. Vijana muko kufundishwa mambo ya kompyuta ama mtashindwa? Vijana kompyuta itawashinda? Sio lazima ukuwe na degree, hata ukiwa na masomo ya form 4 inatosha. Sijui tunaelewana? Ati muti ya kusoma gazeti? So tumekubaliana, na mimi nataka tukubaliane ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana. Mambo ya housing tutawapangia ajira pale, maneno ya ICT tutawapangia ajira pale, na tumekubaliana hapa Kiambu tunakuja kujenga County Aggregation and Industrial Park ambayo tayari imefanyiwa award. Mimi nitatuma waziri ambaye anahusika, Moses Kuria, akuja anzishe. Mimi nitakuja kuweka jiwe la msingi ndio tuweze kukamilisha County Aggregation and Industrial Park kwa mwaka mmoja ile inayokuja, ndio tutumie kukusanya mazao yenu, tuweke pale mambo ya cold rooms, tuweke pale mambo ya common user facilities
ambayo itatumika kwa agro processing na value addition, na vile vile tutumie kupanga